kubwa. Rada. Nilikuwa nataka unisaidie pingu. Bana na cheki hadi subari ya mambari imekaa nimeja. Kubwa. Yaje? Kofiti. Sikimi na kuanga kaparo, natafuta kazi ya kupika. So sijui ama kwa police station wanachukuanga internship wao. Amtakangi chefu wa mabusu. Oh, kuna kwa na procedure. Sasi unaweza nipiga connection. So huwezi nipiga connection. Hata ukiingia hapo Instagram utafute chef. Offload chef. Na penda kupikia pikia sana wase. Hiyo mambo ya polisi ni procedure hiyo. Wende maofisi hizi maofisi kukuna mfio, naenda kwa kuhu na apply. Na apply kazi kwaza, hapo na wana mota chukulia. Sawa basi, santi. Sayo nauza nini hapa? Nimetoka kutafuta kazi na huku. Na hafutu kwa tunapikia hapa hivi, kuna ituwa je hii barabara ya tunapenda kupikia photoshoot. Hii barabara fulani kwa hapa hii. So tulikuwa tunashutia hapo kakupika pika. Hizmo ofisi kuwezi na tehelela lopta kazi? Ndaenda huko. Hizmo mazehele hiyo kwa mazehele huko hiyo kwa mazehele. Sawa. Nimetu nilikuwa nafikiria polisi mnatakanga chefu wa mahabuzi. Sawa, santi. Boa. Hey y'all, come look at this. Kubwa. Rada. Kofiti. Manzeju nenda harusi Saturday. Nilikuwa nataka unisaidie pingu. Ndiyo tuone tufunge za maisha. Saturday tunafanya harusi. So like niliambiwa tunafunga pingu za maisha. So nikaambiwa nikuja nitafute pingu. Sana unajua sasa sijui ni wapi nitatoa pingu. Wewe ndio unafanya harusi? Wewe ndio unafanya harusi? Unafanya harusi, unaona ile kitu mnaweka hapo? Inaitwa pingu ya maisha. Oh, si pingu. Na sio hizi. Mimi kwa nadhania ni hizo ndio maana hata nakuomba hizo. Pingu ya maisha ile basta nakuambia. Na wewe unarudia. Nitachunga hii pipi mpaka tukufe. Hiyo ndio pingu ya maisha. Hiyo ndio pingu ya maisha. Hiyo hii ya kawaida ya polisi. Mimi hata nikwadhania ni wewe utanisaidia. Sawa. Hiyo si ati mnaenda kufungwa. Kitu naenda kukufunga ni ile basta ot atakwambia uweke ot. Uweka ile oti, ati sita enda kutakuta mshana mungine, ndakupa na uyu. Uwe kwa kumbu ya maita. Sawa. Sawa, santi. Uwe enda kukarusi, tunakuambia mkuli. Uwe enda tufaa suti yako, enda kanina. Kwa hivyo nisihitaji pingu. Hakuna. Sawa, santi. Ok. Hatuhitaji pingu, bro. Kam na kinini, kidududu. Kam na kinini, kibugudugu.